tupate kiu. Kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Februari, QFM inakuletea Mombasa Malindi Roadshow kwa ushirikiano na Blue Moon Premium Vodka na QTV. Tutatembelea maeneo yafuatayo: Mombasa, Mikindani, Kisauni, Kongowea, Bombolulu, Bamburi, Juda, Malindi, Gede, Watamu, Kisumu Ndogo, Kilifi, Mtwapa, Kikambala na Vitengoni. Kilele cha msafara huu ni Q Night. Jumamosi ya tarehe 15 hapo Market Village Malindi, kuanzia saa 1 hadi che. Jitokeze kutana na watangazaji wa QFM na wasanii wapendao kama vile Kidis, Jaguar na King of Genge, Jua Kali.